Mwitiko wao ni mzuri, wanakuja kuulizia uzuri na vipeperushi vyetu pia vimeelezea vitu vingi zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba mwitikio ni mzuri na tuna matumaini makubwa kwamba tutafanya nao kazi kwa kina zaidi. Katika kufanya jitihada za kuwezesha Watanzania kuishi katika makazi bora na nafuu, pamoja na kutoa mikopo kwa wakulima wenye mikataba ya kilimo kwa ajili ya kuendesha shughuli za uzalishaji mali na kuuza kwa mujibu wa mkataba, Benki ya Azania ambayo imekita kambi katika maonyesho ya kilimo 88 ambayo yanafanyika katika viwanja vya Dole, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, kisiwani Unguja. Mesha Kimushi ni msaidizi meneja wa Benki ya Azania wila Zanzibar, anaelezea zaidi kuhusiana na benki yao. Tumeshiriki maonyesho haya ya 88 hapa Dole kama Benki ya Azania, na tumekuja na bidhaa tofauti tofauti za kibenki kwa ajili ya wananchi na wale wote ambao watakuwa wanashiriki kwenye maonyesho haya ya 88 hapa Zanzibar. Mwananchi wa Dole anataka kujua labda Azania, hii Azania ni maana yake nini? Okay, Azania Benki ni benki ya Kitanzania ambayo inamilikiwa na Watanzania kwa asilimia kubwa, na pia shareholders wake ni mifuko ya jamii kwa maana ya PSSF, NSSF, NHIF na mifuko yote ya jamii ambayo wanashughulika na mambo ya kwa maana ya pensioners. Kipi kilivutia na tamkamua kuja Zanzibar? Okay, kama ambavyo tumekuwa tukikuwa na benki yetu imekuwa kwa sehemu kubwa, tumekuja Zanzibar kwa sababu tumeona Zanzibar kuna fursa ambayo tunawekeza, lakini pia tunaweza tukatumia ule uwekezaji kuwafikia wananchi wa kada tofauti tofauti kwa maana ya tourist, lakini wale ambao wanafanya biashara, kwa sababu tuna akaunti za wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara wakubwa pia. Kwa hiyo tumekuja huku Zanzibar kwa ajili ya kuwafikia watu wa kada tofauti tofauti. Wananchi wategemee nini sasa? Wananchi wategemee kupata huduma bora na ambazo ni nakidhi kiu yao, kwa maana wale ambao ni wakulima, tuna product za wakulima ambazo tutawafikia pia wao. Wale ambao wanashiriki hapa kwenye maonyesho ya 88 wanayapata, kwa maana wafanya biashara, wa machinga na watu wengine, lakini tuna hiyo huduma ambayo tunaweza pia na wao tukawafikia. Tuna huduma pia ya kilimo hasa kwa ajili ya hapa, ndio maana tumeshiriki hii kwa ajili ya wale ambao ni wakulima tunaweza tukawafikia, na tuna bidhaa zao pia ambazo hapa tunawapa elimu, lakini pia tunawapa bidhaa mbalimbali ambazo zinahusika na mambo ya kilimo. Afisa huduma Benki Azania tawi la Zanzibar, Mariam Abdallah, anaelezea jinsi ya huduma wanazozitoa kwa wateja wao ambao wanakuja katika benki yao, pamoja na kutoa wito kwa jamii kulitembelea banda lao katika maonesho ya 88 Dole. Leo tuko hapa kwenye kushiriki maonyesho ya 88 hususan sana kwenye bidhaa yetu ya kilimo. Tuna bidhaa za kilimo ambazo ni akaunti za wakulima hususan kwa ajili ya kuweka akiba zao pale wanapouza mazao, lakini pia kwenye hii bidhaa za kilimo tuna mikopo, fursa za mikopo kwa wakulima ambazo riba zetu ni nafuu ambayo ni 14%, lakini pia katika ulipaji inategemea, inaweza ikawa ni kwa mwezi, kwa miezi sita au kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya bidhaa zetu za kilimo, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya bidhaa zetu nyingi, kwa sababu sisi kama Azania tuna bidhaa nyingi. Tuna bidhaa za mwanamke hodari, tuna bidhaa za akaunti za akiba, tuna bidhaa mikopo ya nyumba, bidhaa za wastaafu wanaopokea pension, tuna bidhaa za jikwamue ambao hapo tunahusisha jikwamue ni kama mtu binafsi au vikundi ambavyo vimesajiliwa na vinafanya biashara ndogo ndogo au zakati, lakini pia tuna huduma za bima tofauti tofauti katika benki yetu. Kwa hiyo na wasii wanadonge wakaribie sana Azania, kuna mambo mazuri, watajifunza vitu vingi na watanufaika pia vitu vingi kupitia Azania Benki, hususan kwenye akaunti zetu za akiba na akaunti zetu nyingine nyingi. Uzuri ya Azania Bank, ukifungua akaunti unapata akaunti namba yako hapo hapo, lakini pia unapewa na ATM kadi ya Visa bure. Kadi zetu ni kama hizi na ni nzuri, ni mpya.
Kwa hiyo wanadongi wakaribie sana katika banda letu la Azania kwa ajili ya huduma mbalimbali na tofauti tofauti. Asha Mbaruka Hatibu ni mwananchi alilitembelea banda la Azania Benki. Akawana haya ya kusema pamoja na kutoa wito kwa mabenki mengine. Nimevutiwa vizuri kufika banda hili kwa sababu huduma zake ni mzuri na benki yake haina makato kwa uwekaji na kwa utoaji pia. Makato yake ni madogo sana. Nilicho kibaini kwa mabenki wengine hawana. Kwanza ni makato. Makato ni madogo. Sio kama benki nyingine. Kwa vile mimi ni mhusika wa maonyesho ndo nikajua nani wadau hawa ni wadau wetu na watakuwepo na ndio maana nikawafuta nikawa pamoja nao katika shughuli zao. Mimi wito wangu waendelee tu kutoa ushauri kwa vijana, kwa wanawake walio mitaani waite kwa sababu benki yao ni nafuu. Wito kwa benki mengine apunguze tu makato kama walivyo Azania nao. Wawe sawa kwenye makato. Benki Azania inatoa huduma za kifedha kwa wafanyabiashara, wanaoagiza na kutuma bidhaa za kilimo kama pembejeo, zana za kilimo na mazao kutoka nje ya nchi na kuingiza hapa nchini pamoja na kutoa mikopo ya uendeshaji wa biashara za kilimo. Mtazamaji wa Keshidi TV, toa maoni yako kuhusu na video hii. Pia usisahau kusubscribe, ku like, ku share na ku comment. Kutoka Dole kwenye maonesho ni nani Kisiwani Unguja. Mwarabu Madi, Keshidi TV, elimu ni hazina yetu.